أهلا وسهلا ومرحبا. ترين أني مويزي وسيتا موكلف بشرين موجة ميديا ساعة موجة ونص ساعة أفريقيا مشاركي أبقوا توتنا كوربيشي. Welcome to Salim Peace TV, whereby we bring you relevant content at the comfort of your smart gadget. Popote ulipo tu, tuko katika jiji kuu la Nairobi. Ukiangalia nyuma yangu ni soko la City Market, soko tajika kabisa ambalo lajulifahamika kwa maua. Kama unavyoona tu hapa, kuna bonge la maua na pia pili hali ya samaki, vyakula, nyama. Ni wachuuzi tu, ungealia nyuma yangu wanafanya kazi zao za kuchuuza. Wameamka asubuhi na mapema, angalia, ukuja tu kutafuta riziki yao. Kama Salim Peace TV, basi tuletea tu tukio ambazo zina manufaa ndani ya simu yako ya rununu. Kumbuka Salim Peace TV is all about appreciating right energy, giving right vibe and uploading right vibe. Wewe ambaye unajiajiri, unaamka asubuhi kuhustle kupata riziki ya kila siku, kama Salim Peace TV, basi tuko hapa kwa ajili ya mtu kama wewe, kukupatia tu heko, hongera, motisha na kukwambia tu unafanya kazi nzuri. Usikate tamaa, usikonde. Manake tu leti nikulete tumaini, nakuonesha tu kazi ambalo unalifanya kwa ajili ya mapato ya kila siku yanafaa kwa sehemu kubwa. Kutoka basi katika barabara ya Kwenange Street, jiji kuu la Nairobi, nimekuwa mie Salim Peace TV nikiwatakia tu mchana ya baraka na wiki iliyojaa na baraka. Kem kem, peace.